taarifa hiyo, tutazame taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi ambao inaelezwa wamepokea kwa mara nyingine ofa kutoka kwenye klabu ya Bursaspor ya nchini Uturuki yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya kumpata winga wa Ivory Coast na klabu ya Simba Anset Alain Ura ambaye na umri wa miaka 26. Na Simba kwa sasa inaelezwa kwamba wanaendelea kulijadili hilo, waipokee ili watimize baadhi ya maeneo ambayo Simba hayajakaa sawa. Miongoni mwa kitu ambacho wana target pamoja na kumsajili kiungo wa chini namba 6 typical ambaye kwenda kuzima namba 6 awasaidie katika michuano ya kimataifa wekundu wa Msimbazi Simba. Anset Ura alikuja dirisha dogo, kafanya makubwa, ni miongoni mwa wale ambao walifanya mapinduzi ya Simba mpaka msimu uliopita wanaondoka na chochote kitu ikiwemo muungano pamoja na CRDB Federation. Kwa sasa wakipata kitita kama hiki ni sahihi kumwachia Anset Ura. Kwa upande wa biashara wanakuwa sahihi kumwachia, lakini sio kama wamechelewa hivi. Sijajua kipindi ambacho wanatuma ofa ya kwanza ilikuwa shilingi ngapi? Maana ilikuwa chini ya hii. Okay, kama ilikuwa chini ya hiyo basi ilikuwa kwenye moja na point. Walichelewa, lakini pengine kilichowafanya wachelewe Simba ni kwanza kumpata mbadala ama mtu ambaye atakuja kureplace namba kwa muda mfupi namba ya Anset Ura. Ujue Anset Ura amekuja na kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba na alideliver moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Hawa ni wala ambao hawakuhitaji muda. Na ndio nyota ambaye alikuwa anatajwa kwamba amekaa kwa muda kadhaa nje bila kucheza mechi za kiushindani, lakini amekuja kwenye ligi ya Tanzania, ameonyesha kitu kikubwa sana mpaka sasa. Huwezi kusema labda aanze kwenye kikosi cha kwanza ama anaanza, kwa sababu mwalimu amekuwa akibadilisha kadiri ya namna ambavyo mechi ambazo alikuwa anaenda kukutana nazo, lakini Anset Ura kuna kitu amekiongeza kwenye kikosi cha Simba, hususan kwenye dirisha dogo lile la msimu uliopita mpaka ligi inamalizika. Alikuwa ni nyota wa kutegemewa sana kwenye kikosi cha Simba. Mpaka sasa ukiwa na Anset Ura uwanjani unapata ile radha ya kuenjoy football. Sasa labda shida yake kubwa ipo kwenye final touch. Anafunga sawa, lakini sio sana. Kuna muda anachelewa, anadray sana kwenye matukio yale ya kufunga. Lakini ukiwa naye na uwezo kupunguza wachezaji wawili watatu kwenye eneo la ulinzi, anaweza anatumia miguu yote miwili kupiga na nini. Lakini kwa Simba wanapaswa pia waangalie kwamba ukimwacha Anset Ura eneo lake nani mwingine ambaye anaweza akaenda kuchallenge, kwa sababu wapo lakini sasa issue ni kupata walau nusu ya yule au yule kamili, kwa sababu utamtaja Keleso Mahalwa yuko pale, Elim Panzu pia ukimrudisha kwenye eneo lake mama pia yupo kwenye lile eneo, lakini kuna Bakari Msimu amesajiliwa pia kwenye lile eneo. Sasa hapo Simba wanapaswa waangalie kwamba tukimwacha Anset Ura ama tukimuuza Anset Ura, basi Elim Panzu arudi kwenye eneo lake, Dumbia alafu kwenye hilo eneo la Mpanzu basi tutakuwa tunaangalia option ya kumtumia Keleso Mahalwa na Bakari Msimu, alafu bwana Ibrahim Dumbia atumike kama namba 9. Kama watamuongeza Ismail Mgunda basi watachaguana huko ili wawe na walau wastani kwenye nafasi moja, wawe na wastani ya wachezaji zaidi ya wawili. Hiyo ina maana sasa unategemea sasa kinachokuwa kinabaki ni kupata ubora wa hao ambao utaenda kuchukua nafasi. Kibiashara wako sahihi, lakini na hata wakiamua kumwachia, naona kwa namba ambayo anaicheza wapo nyota ambao pia wamekuwa na wastani mzuri wa kufanya poa sana kwenye hilo eneo ambalo anacheza Anset Ura. Lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba kama watamuuza Anset Ura basi wataingia sokoni kumtafuta kiungo mkabaji. Kwa muda uliosalia wa dirisha la usajili inaelezwa tayari mazungumzo yameshafanyika, kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuweza kukamilisha tu. Lakini pia taarifa zilizopo zingine kwa Simba inaelezwa wanamhitaji winga wa Senegali na klabu ya Ali Tahadi ya nchini Libya ambaye ana umri wa miaka 24, si mwingine bali ni Pape Abdou Ndiaye ambaye Simba wanamhitaji. Kama wakifanikiwa kumpata pia
ni sawa. Kitita cha shilingi milioni 529 kinaelezwa pia kutuma katika klabu ya Al Ittihad ya nchini Libya. Bana, Libya kwa sasa kuna namna ambavyo wamejidhatiti kwenye ishu ya kwenye fedha, maana wachezaji wanakimbilia kule, lakini kitita ni kikubwa mno. Ni kikubwa sahihi. Bila shaka lile yale mafuta kuna namna yanawalipa. Kuna namna, kwa sababu sasa hivi nakumbuka duniani tupo kwenye janga hilo la mafuta kupanda na vitu kama hivyo. Sasa Libya pia kitu ambacho wanajivunia kwa nacho ni pamoja na uzalishaji wa mafuta. Kama sisi tunaposema tuna madini sijui tuna nini, kwa wao na mafuta kwa sasa yapo sokoni sana na wanatamba nayo. Kwa hiyo hicho pia inawezekana ikawa ni kitu ambacho kinawaingizia mkwanja mrefu sana, ndio maana hawana shida kwenye swala zima la fedha. Virabu naona vinavyocheza huko havina shida na fedha, hasa kiuendeshaji. Unaona kina Petro Atletico, yani Al Hilal, Al Tripoli. Ukiangalia kikosi chao na namna ambavyo timu zao zinakaa ile uendeshaji, yani hazina shida sana, sababu kuna namna ambavyo mambo ni mazuri huko. Unamzungumzia nani, Steven Deses yupo huko pamoja na Kibu Denis hapo huko. Maele pia ameelekea huko. Kwa hiyo kwenye mzigo bwana wao hawana shida. Sasa kilichobaki ni kuipambanua ligi yao, basi iwe ya kiushindani, ili tunaona mpaka sasa nyota wanaanza kuhusishwa kutoka huko, wanahusishwa kuja Tanzania kwenda mataifa mengine. Kwa hawana budi kuendelea kupushi hivyo, kupush ili ligi yao iendelee kuamka zaidi, kuwa na ushindani na mambo yawe mazuri. Wanatoa wakilishi kucheza kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, lakini bahati mbaya amekuwa kwenye vilabu kwenye hizo ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho zimekuwa zifiki kwenye level ile stage ya juu, lakini zipo, na kilichobaki basi ni kuendelea kupush zaidi ligi yao endelee kuwa bora na kutamkika na kufahamika barani Afrika na ulimwenguni kote pia. Imesalia siku moja